Watu wangu ni aje, the Kenyan American home hapa hivi mazena. Nimekuwa MIA kidogo, niliwaambia nilikuwa nimeenda road trip ya 6 states last week. But nimerudi. So, welcome maze. If you're new to this channel, karibu sana. Feel free, feel at home maze. Piga yo subscribe, ukuwe part of the Kenyan American home family. Ukiwa na maze, personal questions, unataka ma one on ones na nini. Also join as a member. Ukijoin as a member, especially premium ama elite member, unapata opportunity maze ya kuuliza maswali na access ya videos zingine. Ziko tu available to the members. Aya. Leo nimekuja kuongea, tunapenda kuwapatia update ya embassy. Zile vitu zinaendelea kwa embassy. What is happening? Na ile kitu imekuwa ikihappen for the last couple of weeks. Ikifika ni pale kwa US embassy, Nairobi, Nairobi, pale Eswatini na pale Mozambique. Mimi napenda kukuja kuwapatia ma update mazeju. Ni poa mkaange mkijua ndio ukienda interview kunaendaje. So maze nilikuja hapa nikawapigia content ya Eswatini na vile ni embassy fiti, na for a while wale wase wote from my videos wamekuja wakachoose kwenda Eswatini wote. Up until recently walikuwa wanapata visa, hakuna mtu nilikuwa nimesikia amenyimwa. Lakini sasa ile update nasikia ni Wakenya mazee, sijui walisikia hiyo story, wamefurika hivi Eswatini, na I think sasa watu wameanza kunyimwa. Alafu pia unajua ile Wakenya wanapeleka ujanja kwa embassy, I think wameanza kurukia. Wameanza kushikanisha hizo vitu. So Eswatini imeanza, nimesikia watu kadhaa wamenyimwa sasa. But Eswatini still ukiangalia na zile nini ziko na denial rate, bado iko na denial rate chini. Sawa. Mozambique ile kitu nimekuwa nikisikia from mse dem alienda Mozambique interview, ni Mkenya. So hawa ni wa Kenya ama wa Tanzania, wanaenda a different country. So alienda Mozambique, from what nasikia kama ulinyimwa Kenya alafu unaenda Mozambique, wasee wengi wanaulizwa ulinyimwa visa, na kama ndio na ulinyimwa visa Kenya, anakuambia mbona nikupatie visa na ulinyimwa Kenya. But Mozambique watu wanapewa, but I think the last wale watu wameenda the last week wamenyimwa wengi na student visa, but still Mozambique iko na denial rate ya chini kuliko Kenya. Sawa. Nipo ku update. Tanzania, tukikuja hapa kwa Tanzania. Tanzania, I think ukienda kubook appointment ya Tanzania kulingana na vile umejibu maswali kama wewe si resident. Kuna watu wame complain ati ukijibu maswali in a certain way haikupati dates za kubook. So kuna wasa wamesema nimejaribu kubook maze appointment ya Tanzania sipati. Kunaendaje? So kulingana na vile I think hizo maswali za residency, kama unasema hauishi Tanzania na nini, vile kulingana na vile unajibu. Ukijibu in a certain way, sijui inakuchuja, I think wamenotice pia Wakenya wameanza kuvuka boda kwenda other places kupiga interview. Nairobi ni ile ile tu. Denial rate ni ile ile. Nimekuwa nikisikia hivi more denials than wasi wamepata. But pia watu wamepata visa na watu pia wamenyimwa. Bado ndakuja kuwapigia. Niko na content kibao imejaza hivi maze. Nikalia chini one at a time ndakuja nikiwapea maze juu. Napenda kuwauliziaga maswali. Uliuliza swali gani, ulijibu aje. Na ama pia kama mtu alienda akanyimwa, tunachambua. Uliulizwa nini, ulijibu aje. Leta DS yako 160, tuangalie. Alafu najaribu kuangalia what is the reason why pengine umsee alinyimwa na kadhalika. You learn from your mistakes, alafu next time ukienda, you do better. But hapa hivi leo nimekuja kuambia one thing pia.
in terms of piga interview. And this is from somebody nilikuwa nimepiga naye mock interview. Na alienda huko vile alienda Mozambique akapigwa interview pale Mozambique. Huko nsile alimuuliza, alimwambia you don't look like you're ready to go to the US. Nijua vile yako anajiamini. Vile alijua kama alikuwa ametense ama ni nini, lakini konsila alimwambia hivyo, unakani kama uko ready kwenda US. Why? Kuzile confidence alipeleka pale. Juu nilimuuliza okay, uli maintain eye contact na huyo mzungu? Akaniambia hapana, the only time niliangalia huyo mzungu ni tukianza interview nikimsalimia, but other than that aku maintain eye contact. Na hii ndio kitu nimekuja niwaambie. Just to remind you, courtesy. Ukiongea na mzungu pale kwa interview, maintain eye contact. It is only like 3 minutes ama less. 3 to 5 minutes ama less. Ile interview na huu counselor. Tafadhali maintain eye contact. Maintain eye contact, mazee. Acha kubreak eye contact. Juu hata niwaambie, kama Wakenya unajua saa ingine unaezaongea na mtu hata kuangalii. Mtu amepiga na yeye story yako zile za hebu niambie nimepiga na nyinyi story alafu niko hivi. Niko zile za ati nakuuliza unaenda wapi? Naenda. Unakwenda wapi? Natakwenda New Jersey mazee. Unataka kufanya nini? Nakutembelea aunti yangu. Nani alipa hiyo story? Nakulipia hii trip, unasikia? Nani? Anko yangu ananilipia hii trip. Oh, haya. Yani, uja maintain eye contact. What happens in the mind of a mzungu? Akichekiwea u maintain eye contact. Anaona deception. Deception, hauna confidence. Yani, I impati confidence that ile kitu namwambia ni ukweli. I impati confidence at all. So, tafadhali, maintain eye contact na mzungu. Muangalie kwa macho. From the time umeingia, from the time umeitwa pale kwa window, muangalie mpaka angalie kando. Ukijibu maswali, jibu, why is it so good to maintain eye contact na msee? This is why it is so good. Number one, in a show, in the mind of a mzungu, of an American especially, inaonyesha, okay, msee ako confident. Sawa, but also, ukicheki mzee kwa macho kuna vile okay truthfulness saingine ina ile ukwe unajua nidanganye niangalia kwa macho unidanganye ni usikianga wase wakisemaga ati niangalia kwa macho unidanganye juu saingine watu wakidanganya mara mingi wanaangalianga kando haizi kuangalia akikudanganya ni usikianga mzee akwambia we niangalie kwa macho ndio nione ukinidanganya maintain your eye contact number 1 na confidence number 2 ile kitu ina convey truthfulness, maze, alafu pia uangalie nini, uangalie zinaitwa hizo non-verbal. Non-verbal zako zisikue kujiuza. Usikue msema ze unasema kitu lakini uso, action zako, body yako haisemi the same thing. Acha ziandamane. Kama utakaa kwa mira before uende hiyo interview, kaa kwa mira, jiangalie mtu wangu, practice kuangalie mse. Nawanda mu upendaga kupiga mock interview na watu. Na mock interview na watu wakiniangalia. Why? Kwa sababu at least naweza kuambia wewe maintain eye contact. You're not maintaining eye contact. Usiponiangalia nadhani unanidanganya. So usipoangalia mzungu nadhani unamdanganya. Alafu pia maze you're not confident in what you're saying. But the other thing that is really important. Ukiangalia mse kwa eye contact. Ukimaintain eye contact na mzungu. Utajua. Because not only yeye anakusoma non-verbal, anasoma non-verbal zako. The way unajua sengine uko nini, unajichuna tumasikio, tunini. Kuna watu wakidanganya wako na uto, iyo wasaucheza poka watakuambia. Kuna vitu zinaitwa telltale sign. Kila mtu wanakuagana ka telltale, mtu wakidanganya, either anaangalia to the left, ama unapata umse anajichuna masikio, umse ana kitu, kuna kitu anafanya. Every time akifanya kakitu unaona umse
kuna nini hapa kinaendelea. Now the same way, huyo mzungu anakusoma, wewe unaweza msoma pia. Utamsoma ujue, akikuuliza swali, ujibu swali, but haujaijibu poa, kuna vile uso yake itakaa. Unaona, ukiambia msee lakini ako zile za utajua aya umsee. Hata kama ni jaba unapeana pale hivyo na uko confident ni jaba. Eh? Kuna vile ukipatia mtu jaba ako zile za kulingana na uso yake unaona umsee ajaridhika na hiyo kitu nimemwambia. Na hapo ndio unapataga opportunity ya kupounce. Ukimwangalia ama unaona mazee anafurahi, hapana. Unaona mazee anaendelea kujam. Unaona hapana umsee kuna juu, ukiangalia umsee utajua. Ukijibu kaswali na ujibu mse swali poa utaona okay amemaliza hiyo swali ameenda ingine. Ukimjibu swali umuona akona to question mark mtu ako juu ana squint ako zile za nini unajaribu kusema ni. Utasoma hizo vitu zote, body language, ujumbe umsee ananipea ama ananinyima. Wako na telltale sign pia utajua. Hata ukikaa hapa kwa ukingoja muangalie akiinterview watu na akienda kuwapatia ama akienda kwa nyima, cheki body language yao, utasoma iko kila mtu ako nayo. Utacheki vile anacheki msee, vile ana adjust, ako sure, ana gauge, ana nini unaruka. Juu kijibu swali unaona ajaridhika mtu wangu, ndio unajua wacha niongeze. Ongeza ka point ingine before ilale. Umalize hiyo kitu. Macho, eye contact, very important. Udem by the way aliambiwa hivyo, wewe uko ready kwenda America. Why? Kwa sababu udem aku maintain eye contact. Na usipo maintain eye contact, you don't come out as truthful. Even though ile kitu unasema ni ukweli. I hope mazee, I hope hizo vitu hizo pointers, hiyo update ya embassies, itasaidia mtu. Otherwise ukijoin membership, premier membership, premier mama elite, utajua zile months poa za kwenda J1 visa, za kwenda F1 visa, J1 is exchange visa, F1 is student visa ama visit visa. Utajua ni miezi gani fiti za kwenda interview pale US embassy ama pale Tanzania. Na hiyo ni si basic, hiyo ni premium ama elite membership. Ukitaka kujua kujoin, niko kwa hii description ya hii video ina link ya kujoin, how to be a member. Click hiyo utajoin kuwa member. Na kama kawaida mtu wangu na uko hapa, umekuwa America for a long time, mazee, na unataka the best app ya kutuma do home, kuna mmekuwa mkitumia aziwapatiagi the best exchange rates. The best app ya kutuma do ni TapTapSend. Download TapTapSend kwa simu yako saa hii, Android ama iPhone. Ukienda kutuma do, register, ukienda kutuma do, tumia promo code yangu. Pale unaweka pesa, tumia promo code yangu TKAH, the Kenyan American Home. Alafu ukitumia TKAH maze, utapata bonus ya $20. So that means ukitumia mtu wako 100, atashika ikiwa 120. Ukifanya hivyo for the first time. Aya wadau, mimi nawapenda sana na tuzidi kuzidi. Thank you so much for my members maze. Premier members, elite members, basic members, nashukuru. That is one way maze, nyinyi mnarudisha. Hata unajua sangine unaweza join membership kuni appreciate. Hata si nini. Hata inaweza kuwa hata utaki kuona content. Lakini kuna vile mtu wangu hata mlikuja America na amjai kuja hata kuniambia asante. Hiyo ni njia ya kunini. Sema kuwa member mtu wangu, nasema asante. But also content itakuja mtu wangu hivi. Ni kibao niko nayo na ni mingi. Mashule, manini, ma states, manini, inakaa na ni mingi. But also opportunity ya kuuliza maswali. Juu siwezi handle maswali zenyu zote mazee. Bado tunaendelea tukigrow. Man, try to go 70,000. 70,000 people mazee, una imagine hizo ni DMs zinatoshana aje? I cannot maintain hiyo nini. But ukikuwa member na kuweka priority, pale IG mostly ndio mu communicate na ma members wangu. Instagram yangu link iko hapa, link iko hapa kwa nini yangu. Link iko hapa kwa description ya hii video.
utaipata. Hapo hivyo, as long as wewe ni member na nini, ama pia unatuma messages, hiyo ndio the best place ya kutuma message ni IG, Instagram yangu, The Kenyan American Home. Na saa hii iko na about 3,800. And then, na muende munifollow pia IG. And then munifollow IG pia. Mufanyaga lives huko pia. Aya, Fitty Man, nawapenda sana. Freshy.